ingewezekana kila kanisa liwe na makaratasi yenye muhuri wa polisi na mahakama. Kila kanisa liwe na makaratasi. Wakati wa harambe tunayaweka hapo. Ukisema 500 unayo cash? Hapana, nitalipa. Kaandike pale. Unapoandika angalia pale juu pana muhuri wa nini? Wa polisi. Hapo chini mahakama. Andika jina lako, namba ya NIDA, sina nini, paka siku utakayolipa ya mwisho weka sahihi. Utuachie makaratasi yetu. Ukifika ule muda ulioahidi, hujatimiza. Tunakuongeza mwezi mmoja wa ofa. Bado hujatimiza. Sisi tunakusanya makaratasi yetu kituani. Jumapili tunawaambia tutakuwa na ibada moja. Siku ya surprise. Wakifika tunakutuambia polisi muja na defender. Maana kuna watu wanachezea taasisi. Uma wakati wa matangazo tunaanza tu kusoma. Haya Moreli niko hapa babangu. Njoo hapa mbele. Masawe niko hapa baba. Njoo hapa. Mama sili nani babangu. Njoo hapa. Wanapita hapo mbele. Wapite kabisa. Alafu wafikirie mmewateua kwenye kamati. Alafu mwisho mnawaambia unakumbuka siku ile uliahidi ngapi? 600. Ni mwaka gani? Mwaka jana. Paka leo umelipa? Sijalipa. Liambie kanisa, ulikuwa unalitapeli nafikiri kwenye kalandinga. Alafu wewe uliahidi hiki? Ndio. Hujafanya? Ni kweli. Kwa hiyo unalichezea kanisa? I think so. Kwenye kalandinga. Alafu na wewe hivyo. Wewe ulichukua jogoo? Ulienda kula? Hujamlipia mpaka leo? Kwa hiyo wewe ni nguchiro wa kanisa na iba kuku za kanisa? Kwa hiyo kwenye kalandinga. Na wewe ulichukua mayai? Ulilipa? Hapana. Ulikula mayai? Umenenepa mashavu kwa mayai ya kanisa? Ambayo hujalipa? Kwa hiyo wewe ni cheche wa kanisa nafikiri. Kwenye kalandinga. Na wewe ndio ulichukua kitenge? Hujakilipa mpaka leo? Ndio. Ulishona na shati na gauni? Ulipata pesa za fundi ila za kanisa ukupata? Kwa hiyo ni tapeli mstaarabu nafikiri. Kalandinga. Hebu mwangalie jirani yako mwambie, hivi kalandinga likija huendi wewe kweli? Huendi. Alafu mnategemea mahubiri kama haya atahubiri mchungaji? Si mtamnyima na posho na mshahara. Nimekuja mimi ambaye siri posho yenu, siri mishaba ya mishahara yenu, nimekuja kuwa nyosha. Nimekuja kuwa nyosha. Lazima munyoke. Wale wadai wasugu tunawapa muda wenu. Katibu wa kanisa unanisikia? Baraza la wazee mnanisikia? Muorozeshe wadai wasugu, siku moja waje wapite mbele ya kanisa. Hatuwapeleki polisi, lakini wapite tu wajue. Unasema mchungaji, wapite mbele kufanya nini? Kwani wagonjwa hawaji mbele kuombewa? Hawa kutokulipa madeni sio ugonjwa? Si waje mbele na wao tuwaombe, tuwanyoshe mikono tuseme baba, wakumbuke watoto wako, walipe madeni. Kwa sababu haiwezekani. Wengine sio kwamba huna hela, ni kiburi tu.